Sasa, ebu jiwekee wewe mwenyewe kidole kwenye sikio lako. Yourself, just put your finger in your right ear. Wakati naomba. Well, when I pray. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. Sikio la kulia. The your right ear. Funguka sasa. Be open now. Upate kusikia sawa sawa. So that you can hear properly. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Pokea uzima. Receive life. Funguka. Open. Upate kusikia sawa sawa. To hear properly. Tuseme wote. Amen. Let's all say amen. Kuisha maneno. Finished. Inaonekana sala fupi. I feel like. Akili haipati kitu. Your understanding doesn't get it. Njia za Mungu ziko juu sana. The ways of the Lord are higher. Kuliko njia zetu. Than our way. Ebu uje sasa. Come. Ebu panda hapa. Come here please. Sasa, ebu aje mtu mmoja hapa. Aha, ndiyo. Anyone, any volunteer? Sikio la kulia ndilo ambalo lilikuwa lisikii. Hili ndio zima. So the sasa, right ear. Ebu lizibe, maana yeye anaweza kujihurumia. So just touch your, his left ear. Lizibe kabisa vizuri. So just close it properly. Alafu kama unanisikia utakuwa unajibu. So if you can hear me, just answer me. Naitwa Pasco. Pascal. My name is Pascal. Nakaa hapa Perth. I live in Perth. Una miaka mingapi? Na miaka 32. Una watoto? Ana watoto watatu. Yes, I've got 3 kids. Anaitwa Uitie Mem. The second. Anaitwa Elijah. Anaitwa Lahailoi. Yesu. Jesus. Yesu. Anaweza. He's able. Unayo furaha. Anayo furaha kubwa sana. Oh, I'm so happy. Hii shida ilikuwa kwako kwenye sikio kwa miaka mingapi? How long have you got this problem? Kwa miaka 18. 18 years. Ili tatizo limeanza nikuwa kwenye shule. I was mwalimu amenipiga. Harafu sikio langu likaziba. A teacher slapped me and then my ear. Hata kadogo, lakini sasa nasikia vizuri. Okay, but now everything is good. Jamani. Piga kelele sema Yesu anaweza. Jesus is able.